I know what has brought us here. Let me start by introducing myself. I'm Abincha Joseph. Abincha Joseph is the Executive Secretary, Kuppet, Kisii County. I have been in this institution a number of times. I've never missed an event in this institution. Today, also made it a date that we have to come and also witness how you celebrate those students who performed very well last year. We are celebrating their result because they did well. And they are here. We are congratulating them. Congratulations, and may God continue blessing you as you even want to aspire to do more things in future. I want also to congratulate the teachers of this institution. Were it not for your effort, we'll have not posted this result. Because of your effort and hard work, you committed yourself waking up very early in the morning, you also sleeping late, marking exams and everything. You made it until you made us to come here to do that. Including the school management, the board of management, the principal, you all worked together. Why it that the board of management did not provide for resources to ensure that all the activities of this institution has come to reality, will not have been here. So congratulations, chairman and your board. We've not had the issues, the rancors of this institution. You are doing very well. Welcome, Dr. Kengiti, to this institution. The board of management, I know you have welcomed him. Continue giving him warmth to ensure that the few days he is in this institution, I know he's going to retire soon, but make sure you leave a mark, a legacy in this institution. We welcome you to this sub-county and including even the church and the sponsors. Our Kesha leadership, for you coming to grace this occasion is not an easy task. You left your duties you are doing. Because of the solidarity with this institution, I want to applaud you. Thank you so much for coming. We respect you, you are our seniors, and continue doing the good to our learners also, to our institutions, even to our teachers, to make this county great. Now, I know you've spared time to come. I've attended celebrations, but I want to clap for yourself, which became a COVID. Wazazi ni wengi kwa issue, wako wengi kuliko wanafunzi. I don't know why. Wanafunzi naona wachache kwa napa, lakini wazazi ni wengi. It is because nyinyi mnapenda shule yenu. Mnakuja hapa kusikiza mambo yenu ya shule yenu. Mungu awabariki sana. Kama mwezi support principal and the school, schools where parents don't support the management of the institution, simeanguka na simerala. Lakini Mungu awabariki sana because of doing that. I want to appreciate that. Mimi nimewapongeza sana kwa hayo, kwa niamba ya leadership, tumesema congratulations. Allow me make a few statements. Kwa niamba ya the leadership. Mwagwanja kwane, jagere amangana ya waziri. Himself the other day, that he has given the docket of the Minister of Education to one Ogamba Migos. Nataka kumshukuru sana. Nataka kusema, it is a honor to jamii yomu busi. Kusema natali yo? Teke lugeke na bagi ya reko kenda coast, kenda western, it goes to other places, but returning it back to Gusiiland, want to say we are very grateful. And we will support him. Those who are in doubts, let them get to know that we'll support him because he's one of our own. And we know the way ameanza kufanya vitu yake, kwa umbali, he respects other institutions. He respects other leaders. The only thing, amepata challenge, amepewa docket ya Minister of Education when we have a lot of problems. So tunamuomba sana ashirikiane na sisi. Tukae chini round the table. Tumusaidie mahali tunaweza so that they can be able to take the education of this country to the next level. Let him not leave any stakeholder behind because we matter in matters education. We want to say na Migosi Ogamba, Mheshimiwa, we are supporting him. Tumubuate siegas, asetokonyara. Ondogo jikomurutalige na bakani na oyonero yoito. When we have this ministry, which enjoys a high percentage of the budget in this country,
Gotoma Ebena no Nyanya Choko to walk and get something. What's about that? That's why, on the Wednesday, you know, we must learn to respect them. So, going forward, atobekamo, tumogwa desiye gasi, talking to the next level. Secondly, we want to ask him, like I can write that docket to the Minister of Education, not to implement these principles over here. The issue of cutting that free secondary education in Yemesaidia was as well, cutting from 22,000 to 17,000. That's what we will not allow. Wazazi hawana pesa. Sinio, kitu ya pili, ile pesa ya NEC, serikali inalipia wanafunzi NEC kufanya mitihani. Wako na mpango ya kuondoa hiyo pesa. Wazazi mutafute mulipe. Tunasema hiyo hatutakupali. Pesa yenye umepewa, tumezoea, iwaje kae hapo. Watafute pesa kwingine, lakini wasiguze pesa wamepatia wazazi na wanafunzi na mashule zetu. Hiyo ipaki vile ilivyo. Situkubaliane namna hiyo? Hiyo pesa ipaki. Na kuna pesa ingine ilikuwa imewekwa from our teachers. The CPA that was signed, those teachers were here and the principals. Walisema they are going to give them in two phases. Phase ya kwanza ililipwa last year July. Phase ya pili ilikuwa inalipwa this July. Walimu wamepata mishahara na hiyo pesa haipo. Tunataka kuambia serikali waliahidi na ilikuwa imewekwa kwa courts zetu. We deposited that one as a CPA. Wamesema they are going to pay because there is no money in this country. Tunawaambia na tunawapatia notice. Ikifika mwezi wa tisa, mashule zetu zikifunguliwa, hakuna mwalimu atakanyaga shuleni. Mpaka hiyo pesa yote imelipwa kwa sababu tulikubaliana. Kama hata tumeelewana. Kama wanataka shida wapo, tunaona JNC na wahangaisha pale, kama hawataki tuwahangaishe na sisi, watupatie pesa yetu, walimu wetu waendelee kupatikana mashuleni. Na hiyo ndio imekuwa standi yetu kwa sasa. Lakini nataka kuwashukuru sana kwa sababu ile pesa ilikuwa imewekwa for 46,000 teachers who are junior school, secondary school teachers wakuwa employed permanent and pensionable. Hiyo wamepeana, tunashukuru. Kwa sababu we are waiting to see letters rolling. Ndio tunataka watoto wetu waachiliwe. On the same note, wale ambao wanaachiliwa, tunaomba migosi bado. Ile maneno ya kupitisha mabarua kutoka mlango ya nyuma. Ikome na iwachwe kabisa. Ndio hao wanafunzi hao wanaenda universities wengine na kufanya education. Wachue ya kwamba wakati wetu wa kupata kazi imefanya nini? Imefika. Imekuwa vigumu sana. Imekuwa vigumu sana kupata mtu watoto wetu kupata kazi. Kwa sababu you don't know a member of parliament, you don't know a friend in TAC, mtoto wako atakaa nyumbani. You will not get that opportunity. Na hiyo nayo tunapeana warning ya kwamba ile mabarua zikome. Kazi zetu zitangazwe kwa magazeti. Watoto wetu wa apply, wakipata application wamefanya, mwenye amequalify apatiwe kazi. Mwenye nangojea, angojea kidogo. Hiyo ndio tunaomba. So that tuende mbele pamoja. Sikukubaliane namna hiyo? Sasa watoto wetu wanakuja nyumbani. Najua mashule zetu zinafungwa. Watoto wanakuja nyumbani. Bado JNC hawajaacha maandamano. Na watoto sio JNC. Wapaki nyumbani muwachunge vizuri. Atutaki, we don't want to lose any child. Tunawahitaji talita kama shule zitakuwepo, kama serikali itakuwa imetulipa. Tunawahitaji shuleni. So musi ende nyumbani muanze kukimbizana na hao jamaa wengine kwa streets. Najua hawa watakuja kuwa wapaya sana hapo mbele kama tutawachunga vizuri. Ndio maana tunawapatia mawaida. So wakikuja nyumbani jua mtoto wako amefika saa ngapi, ametoka saa ngapi, ameingia saa ngapi, na usikupali waanze kusurura hapa na pale. Kwa sababu tunawahitaji, because ndio kisasi tunataka kuchunga sana. Kuchunga sana. Kwa sababu we know what we have in the future. Mwisho, nataka kuwashukuru sana mkiona tukiondoka. Mtukubalie, because we have more one function to attend. Lakini naomba Mungu aendelee kuwa na nyinyi. Tunaombea mashule zetu, tunaombea viongozi wetu,
principals wetu wote tunawapenda sana. Hatuwahi kuwa na shida na viongozi wetu. Sisi wote, we support our leaders. Sasa tushirikiane pamoja, we make our country great.